Thank you.
podría decir. Rob, está dressing. Rob, está dressing. Rob, lift up. Permission to march out the parade. Permission granted. Sato sana mapa rusa ya kuondoka. Sasa wataondoka. Inflow. Sababu niruhusiwa. Thank you.
Amekalishwa kwa kiti. Sasa tunataka tumfae mawazi ya kitamaduni ya Ukristo. Sasa amekuwa mzee, bado tunampatia ngao ya ushindi. Yule shetani akija atamkinga na ajue shetani kuingia kwa kondoo, na baadaye akizidi tutampatia na mkuki yule atamzulia shetani kwa Kristo wa Bwana. Amekusia shika ngao ya kitamaduni ya Kristo. Uruko ye ngabo ye mima jibu Kristo kumurogori. Na aliki inganayo okonwane kananu musuko shetani unara kuza kukinga ubu Kristo vivwe. Natoa. Na anataka pokea mkuji ugulangiritimu igala umusiku shetani urandi nata uli dave avelizi nguru kumutuwaza nale kijira igala magodi kumuami. Sasa tunataka kumuonyesha kujikinga. Yeye ataonyesha alama nyinga mimbe nilitimu. Umani doktora kisho mabu Kostori vima jitu Jumu Kristo Bwana sae. Asante sana. Nisai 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 Nis